Okay, tunaona leo Harmonize ameweza kurejea nchini baada ya kumaliza show zake au tour yake ambayo alikuwa anaifanya Marekani, na amezungumza vitu vingi sana. Yeah. Vitu ambavyo amezungumza vingine nafikiri umeshavisikia. Yes. Wewe una lipi la kuzungumza? Mimi kwanza nimeona alichokifanya ni kama anataka kuhamisha story kutoka kwenye kilichomkuta Marekani kuja kwenye story za kuanza kushambulia watu. Mimi nimeona anasema hata paka mimi Baba Levo kwamba anatumwa sio na kila kitu. Nani anaweza kunituma mimi? Unajua hiyo ni ukosefu wa heshima. Pia ameulizwa swali kama Baba Levo ni msanii mkubwa. Akasema haiwezekani, Baba Levo sio msanii mkubwa. Mimi niseme wazi, kile anachokiongea Harmonize anajaribu kuattack baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Amemwattack Rayvanny, nimeona ametoa mpaka voice note yake ile simu yake aliyomrekodi wakati anaongea. Leo akiwa anaongea vitu vizuri, ndio ujue mtu mbaya, mwenye roho mbaya ambaye hataki maendeleo ya watu wengine. Yaani wewe unampigia simu, unamuelezea kile jinsi ambavyo wewe umeguswa na namna ambavyo mambo yamemtokea. Lakini yeye anakurekodi ili baadaye aje kutumia kwa ajili ya kwenda kama vile kuattack. Sasa hiyo ni kuonesha ni roho mbaya aliyopitiliza. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona ni namna ambavyo ameniingiza mimi katika hayo mambo yao. Ausobana. Na anaonekana anataka kusanda. Baba Levo angekatazwa sio asiongee. Mimi siwezi kukataza kuongea. Kwa sababu mimi naongea kile ambacho nakijua. Sasa utanikatazaje nisiongee? Ausobana, mimi nikiongea kitu nina details, ninazo. Ausobana. Kwa nikiongea kitu nakuwa na uhakika na kile ambacho na mimi nakifanya. Na mimi nadhani yeye angeconcentrate zaidi kwenye kwenye muziki. Ausobana, washindani na muziki. Na hii muhaho wote unaona hivi iko anahaha na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu ya Rayvanny, ausobana, kupiga show na Maluma. Ile imeshamvuruga, ameshaona kabisa ameshapigwa tambo. Na Rayvanny mwaka atamnyosha. Niwaambie mtu wazi, atamnyoosha Rayvanny sasa hivi ni international. Huu ugomvi wa hapa Kariakoswi na wapi na wapi na wapi, yeye hautaki. Rayvanny ni international. Ausobana, na ile voice note aliyovujisha haina madhara yoyote kwa maana anajua anaweza akamharibia labda Rayvanny kwa Diamond au akamharibia Rayvanny kwa WCB. Kwa mimi ninavyoona haina madhara yoyote. Haina madhara yoyote. Kwa hiyo ni kama vile mtu amejipikirisha tu alichokifanya kuonesha kama ati Rayvanny yuko upande wake, sio vitu kama hivyo. Ni nothing. Ulitaka Rayvanny afungwe jela, ukaonekana polisi ukiwa na haha huku na huku ukifuatilia mafaili kwa kesi ya kumsingizia mtu. Umeona bana kwamba amebaka yako wapi? Kipi kimetokea? Ausobana, wamehangaika huku na huku na huku, lakini Rayvanny bado yuko mtaani mpaka leo hii tunavyoongea mimi na wewe. Na wale Rayvanny yuko na mchumba wake, maisha mengine yanaendelea. Ausobana, sasa leo hii unataka kuonyesha kwamba eti wewe na yeye eti ni kitu kimoja. Kitu kimoja gani? Ulitaka kumaliza afungwe miaka 30 kwa kesi ya kubumba bumba. Ukionekana wewe ndio uko kipaumbele mbele, ukipiga simu huku ukihangaika huku naenda huku naenda huku. Sasa leo hii huwezi kusema Rayvanny aonekane kama WCB akuamini wewe kwamba Rayvanny yuko na wewe upande mmoja. Huo ni uongo. Umeelewa vizuri? Anasema kwamba wewe unatumwa. Kuna siku hata Diamond ashakukwambia kwamba hebu sema kitu fulani. Hawezi, Diamond hawezi kufanya hivyo. Hawezi. Ausobana, kwa sababu hii moja, Diamond hana habari naye. Umeelewa vizuri? Hana habari naye. Lakini sisi ambao tuko hapa tukiangalia vitu, tukiona mbuzi anataka kupandishwa juu ya mti, Ausobana, ndio hapa sisi tunakuja kuweka mguu kwamba hapana hapana jamani, twendeni taratibu. Lakini leo hizi bado hajafikia na zinakuja kujidhihirisha pale alipokurupuka kwenda kufanya show Marekani na kuja kuturudishia hapa ujumbe kwamba eti uwezi amna msanii wa bongo anaweza kupata watu 1000 sio 2000. Sasa yeye amekuwa promoter sasa. Maana hiyo inatokea wajibu mapromoter ambao wao Ausobana, wao ndo wako kule Marekani, wao ndo wanafanya show na wasanii, wao ndo wanajua. Kabadilika kama promoter kwa sababu yeye kakosa, basi anaona kama kila mtu atakosa. Hapana. Mimi nadhani ifikie hatua Ausobana, ifikie hatua a concentrate kwenye muziki wake. Yeye ajijue kabisa kama yeye bado ni msanii mdogo. Umezungumza hapa umesema Diamond hana habari naye, lakini hapa juzi aliposti na kuandika kwamba baada ya show ya Rayvanny akasema kwamba vijana wafanye kazi wasitumie mihadarati. Yes, kuna sema baada hapo Harmonize naye akaja juu. Ukishataja mihadarati tu unakuwa umemgusa au? Ni mtumia mihadarati au sio bwana? Sasa Diamond alikuwa sema aliandika kama ni fulani. Yeye Diamond ni mtu ambaye ni msanii mkubwa, watu wengi wanafuatilia peji yake, wanaona kwa kiandika kitu anaandika kwa ajili ya Tanzania nzima, Afrika nzima, dunia nzima. Umeona vizuri? Sasa wewe ukiona mtu kaandika tu miadarati unajua kanigusa kwenye miadarati yangu, unakuja kufa. Unakuja kupambana naye au? So kiuhalisia ni kwamba hana habari naye kabisa. Lakini baada yeye na kuzusha na hizo tuhuma za kusema kwamba nani Diamond pia naye anatumia. Mimi siamini kama ameweza kusema Diamond ametumia hivyo vitu. Kwa sababu huo utakuwa ni utoto. Au sio bwana? Kwa sababu unajua hivyo vitu anavyozungumza yeye ni vitu ambavyo atakuwa anatumia ubunifu sasa. Inaanza ubunifu, unatoka kwenye uhalisia, ukweli, tunaingia kwenye ubunifu. Yaani mtu anakubunia tu kitu, sasa huyu nimtie jini gani ili aende nalo. Sasa mimi siwezi kuzungumzia ubunifu kiuhalisia. Yes. Okay. Una tuhuma zako na wewe pia. Za kuhusu nini? Kuna binti ambaye ulikuwa unamsaidia kimuziki. Sasa sikujua kama ulimsign kama lebo au ulikuwa unamsaidia tu kama msanii. Amesema kwamba umemdhulumu fedha, lakini pia uliomba rushwa ya ngono kutoka kwake. Mimi sihusiki na hayo mambo anayozungumza na sipendi kuyazungumza ya mambo kwenye media, kwa sababu tutakuwa tunazidi kuharibia wasanii wadogo ambao wanahangaika kuja kupata msaada kwetu. Sasa unaona uwezi kumsaidia mtu kwa sababu ukisaidia itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na ilikuwa ni msaada, ilikuwa ni kama kazi mlisaini mkataba? Mimi nachoamini kama tulisaini mkataba, na mkataba ni tulisaidi mbele ya mwanasheria, kwa kukiwa na tatizo lolote litamalizwa kisheria. Bas, lakini haya mambo ya kwenye interview na nini vitu vyote tulifanya kisheria, vitaisha kwenye sheria. Kwa kama kuna kitu chochote nimefanya makosa, nimefanya kila kitu, mkataba unaongea, peleka mahakamani, kesi tutata kujibu mahakamani. Muendelea vizuri. Lakini sasa hatuwezi kuanza tunaanza kujibizana tena kwenye mitandao na watu ambao tumewasaidia sisi wenyewe, tumewatoa nyumbani kuwaleta hapa kwa ajili ya kuonesha njia. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kujibu hivyo vitu, kwa sababu hata hao watu ambao wanamfuata sasa hivi kwenda kumhoji ni watu ambao wamemjua kwa sababu ya mimi. Mimi ndio nimemleta kwao, ndio maana wamjua kuna mtu anaitwa fulani. Umeona bana? Paka nguo ambazo wanavaa kufanyia interview ni nguo ambazo mimi nimetoa hela zangu mfukoni, nimeenda nimemnunulia kwa ajili kumbrand kama mwanamuziki. So ni mambo ambayo tu sisi kuanza kuongelea tena kwenye mitandao. Haya mambo yataenda kisheria, yataisha kisheria. Una nini cha kumwambia au kumshauri? Mambo yataisha kisheria. Wanasheria wapo, au soban tulifanya mambo kisheria, kwa hiyo yataisha kisheria. That's enough.